mbona mi nazungumza maneno kama haya huu ustadhi ana akili tena maneno gani haya anazungumza hili ni suala baadhi ya watu wanauliza na kwa nini waulize suala kama hili suala kama hili linachimbua masala mingi kati yake mtu anapokuuliza vipi maraini ramadhani ipo itakuweko maraini e, suala kama hili latupa kuelewa kwa kuwa kuna watu baadhi yao waona kwamba madamu misikiti itakuwa imefungwa mngoja leo itakuwa imefunguliwa ya rabbul alamin e mola atakuomba ya rabb kama ulivotupa mtihani ikawa nyakufungwa twakuombea tuondole mtihani ukawa nyakufunguliwa ya rabbul alamin e hakuna kusali tarawih kwa jamaa misikitini hasa ramadhani wapi hapa twaelewa kwamba kuna watu waona ramadhani ni tarawehe wao waelewa kuwa ramadhani ni tarawehe kwa maana asosali tarawehe hana ramadhani hapa kuna watu waelewa ramadhani ni madarasa asokwenda darasani kukiwa hakuna madarasa hakuna ramadhani na alhamdulilahi wako wanaozungumzia kuhusu ramadhani ambao mi pia natarajia inshallah nitazungumzia masala yanaofungamana na saumu fihu saum saumu ni kitu gani mambo yanaolazimu katika saumu mambo ambayo ni sunna katika saumu mambo yanaoharibu katika saumu adabu zinazotakiwa katika saumu e, mimi napenda kwanza tuelewe kwamba swaumu ni nguzo kama nguzo nyingine kama swala kama zaka kama hija kama kupiga shahada na fungamano la saumu na hizi nguzo nyingine ni fungamano kwamba ni kukamilisha ile nguzo ya uislamu lakini haimaanishi anaifunga haswali tutamwambia hukufunga swaumu tutakwambia hukukamilisha swaumu kwa hiyo kuna kuikamilisha swaumu na, na kuna kufunga swaumu bila ukamilifu pia tunapata kwamba hapa kuna watu wafunga hawaswali tarawehe wafunga hawendi madarasani hawa tutawahukumu vipi shati tuelewe yule mwenye ufikra kwamba kuona kwamba eh hey, ramadhani mara hii itakuwa mimi naona ramadhani mara hii itakuwa hakuna ramadhani mara itapelekwa mbele itakuwa postponed oh, umeona mm. subhanallah ni kama olympic ni kama world cup ni kama sijui kitu gani subhanallah kwamba waweza ku postponed la ramadhani imeshapangwa ayama maududat na ni shahru ma, shahru ramadhan ni shahru ramadhan hauwezi tena kubadilishwa ukawa sio ramadhani lakini ile fikra walioibuni kwamba ramadhani kuna vitu maalumu vikipatikana imepatikana ramadhani visipopatikana hakuna ramadhani kwamba sposwali tarawehe usipokwenda madarasani sipokuwa kwenye juzu A, -a. kufuturu nje kufuturu kwa marafiki hii sio ramadhani hii kufunga tu lakini sio ramadhani la ramadhani iko kama kawaida wala hakuna awezao kuiondosha wala hakuna awezao kuibadilisha wala hakuna awezao kuiakhirisha wala hakuna awezao kuileta mbele ni uzuri kuelewa kwamba ramadhani ni tarawehe ramadhani ni tahajudi ramadhani ni kiamu leli ramadhani ni kufuturisha watu ramadhani ni kwenda madarasani ni uzuri kuelewa haya lakini haimaanishi yakiwa hayako haya hakuna ramadhani ikiwa hayatopatikana haya haitopatikana haya, hayatopatika ramadhani hatuwezi kuifunga ramadhani yaani hatufai kuifunga ramadhani la tutafaa kuifunga ramadhani itatulazimu tuifunge ramadhani siokufaa ni lazima tuifunge ramadhani yula kuwa kwamba kuna viegezo mara hini vimewekwa au vimepatikana ya kuwa baadhi ya activities za ramadhani hatujaweza kupewa nafasi ya kuweza kuzifanya kwa namna itakiwavo ambalo ni jambo twaliomba sana lifikiriwe kama mingine yameweza kufikiriwa kwamba ni dharura kama sisi hapa kwetu upande wa coast kuna kivuko cha feri kilipoonekana no way haiwezekani bila ya watu kuvuka ndiyo maisha yao ndiyo shida yao kuweza kuwatatulia yale matatizo yao wawekewe mpangilio kuwekwa vitu vya kuwaogesha kuwekwa vitu kuwasafisha wakae distance watoke upande huu kufika upande ule pia na sisi twaomba kwamba hii fikira walofikiria wakauliza suala je ramadhani iko kwamba hawawezi bila ya darasa hawawezi bila ya tarawehe sisote kwa kuwa hali namna hii hata tarawih tukaswali kuanzia baada ya mpaka alfajiri watu fulani wa, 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 waje watu mathalan hamsini kwenye msikiti ambao waingia watu e, mia mbili watu hamsini au e, watu hamsini wawe na gap masaa mangapi masaa mawili baada ya masaa mawili tarawehi nyingine baada bili, nyingine. Matalan, ya masaa mawili tarawehi nyingine mathalan sisi hapa amu tumezoea tarawehi wanza saa 7 usiku kwa nini na wengine kwa ajili ya hii dharura yaweza ikapangiliwa hawa wakaja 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 time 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 hawa imuhini, hawa na tukaweza tukaswali tarawehe kama wenzetu tuangalie malaysia tuangalie indonesia jamanini hii mifano tusiige tu lockdown tuige na wale ambao kwamba wameweza lockdown na ibada ikawa itapatikana nafasi itapatikana uwezo wa kuweza ku uieka kwa njia ambayo kwamba hata kama kwa polisi kuangalia kwa wako sawa eh wako sawa bila shaka nafikiri waislamu wakiruhusiwa wataweza wajua hii hii hi, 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 hi imetupa somo moja zuri sana kulikuwa na watu husema siwezi lakini kumbe hajaamua tu dhibat kujipangilia nsote tulikuwa hatuwezi waingie ndani magharibi kisha ndo sisi tuje usiku lakini tulipowekewa tumeweza ni kuamua tu twaweza hii lockdown imetufundisha hii kafy imetufundisha kwamba twaweza kujithibiti twaweza kujipangilia twaweza kufuata na haswa tukijua kwamba hili ni kwa maslahi wewe tekeleza ibada yako wewe tekeleza shahari utangafu wako wewe utekeleze kwa namna itakiwavo natunga afya yako natunga siha yako natunga maslahi yako tuvae kamamati tuvae mask tuvae mal tuwe mita moja mbali twaweza kama tulivyoweza yambo ambalo kwamba hatukulizowea yambo ambalo hatukuinukia ya nalo yambo ambalo kwamba hatukulitarajia la kutiwa majumbani kabla ya kuku wetu kuingia lakini tukalikubali na hili pia twaweza lau tukambiwa. sasa wale ambao kwamba fikira yao kwamba lao mimi sikuswali tarawehe lao mimi sikufungua mwadhini msikitini lao sikufungua mwadhini kwa, kwa jirani yangu lao sikufungua mwadhini lao sikufuturu kwa fulani hii si ramadhani twamwambia hii ni ramadhani na itakuwa ni ramadhani ambayo kwamba mwenyezi mungu subhanahu wataala ametaka kutupima imani yetu ni namna gani sisi twaweza kumwabudu yeye yeye kama yeye, kama yeye kuna watu si Ramadhani mi singesoma si Ramadhani mimi singeswali iamu leli lao Ramadhani singetoa lao singelisha singefutirisha watu Tumambia, wewe wafanya ufanyi lillahi taala ni kama yule anayemwabudu Mungu ukimuuliza bwana kwa nini wewe waswali nini wewe watoa sadaka we we wafanya khairi? Kwa nini unafanya ibada? Ukwambia ah bwana, takatungia peponi bwana. Kwa nini huzini? Kwa nini hujepi? Kwa nini husemi urongo? Kwa nini husengenyi? Eh, sitaki kuingia motoni. Lao Mungu hakuumba pepo na moto. Ungemwabudu? Jiulize swala. Lao Mungu hakuumba mbingu na pepo. Ungeabudu? Hakuna pepo. Ni ukiabudu umeabudu tu. Wala hakuna maasi. Ukifanya maasi umefanya tu. Hakuna moto. Ukifanya maasi umefanya tu. Hakuna moto. Kwa wasi hakuna moto hakuna adhabu lakini mungu tu mungu ametwambia tu musi abu, musizini musiseme urongo musitete mali ya watu dhulma lakini af afanyao hakuna makosa yote lakini mungu tu amekataza tufanye ibada kwa ajili, yeye, kwa ajili ajili yeye yeye astahiki kuabudiwa basi yeye astahiki kwamba ameweka moto kwamba ameweka pepo mimi naacha maasiya kwamba yeye astahiki kusikilizwa kwamba sisi tuate maasiya mimi nimeata muhalafa kufanya kinyume kwamba yeye astahiki akinambia usif, usif, usif usifanye jambo hili yeye astahiki si kwamba eh bwana utapata adhabu kali kama alikuwa hakuna adhabu kali utapata zinganga kama alikuwa hakuna zinganga utapata dharubu kama alikuwa hakuna dharubu sifanye riba sile riba usikurubie riba utaharibikiwa na mambo yako

kwamba mungu ametutaka ametupa nafasi ya kuengeza swala ya tarawih alhamdulillah ya kuzidisha kusoma qurani ya kuzidisha kuwa karibu na mola wetu subhanahu wataala ya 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 ku, ya yani mambo mengi sana lakini lengo na madhumuni ni kwa ajili ya radhi zake tu si kwa ajili ya ramadhani nafasi tumepewa ndana ya ramadhani lakini si kwa ajili ya ramadhani kwa hiyo zile nafasi ambazo kwamba tulikuwa tukizipata tukuweza kufanya kwa wingi hakuna lakini ramadhani iko waweza kufanya hata kama ni wewe peke yako waweza kuswali tarawih wewe peke yako waweza kuswali tarawih na familia yako waweza kutoa darasa wewe na familia yako mweza mkakaa muka mkasikiliza darasa wewe na familia yako mweza mkakaa muka mkasoma Qur'ani wewe na familia yako kwa hiyo ramadhani iko kama kawaida ramadhani haiwezi kisharia kubadilishwa ramadhani haiwezi kupelekwa mbele wala kuletwa nyuma ramadhani ni vile vile kama alivyotwambia Subhanahu wa wataala kwamba ni ayyaman madudat ni siku maalumu ambao uko kwenye mwezi maalumu kwa hiyo usiwe na wasiwasi wasi. kwa kuwa ati mpangine useme pangine kwa sababu tuweke matarajio mumini siku zote huona matarajio mazuri atangaza atangaze atakae kutangaza hatujui la mungu kama yeye ameweza kutangaza kwa irada ya Mwenyezi yani Mungu. Yaani Mungu amempa ruhusa, amempa ruhusa tangaza. Na Mungu aweza kum ala ragmi amfi, ataki asitaki akao na umetangaza haya ah, jamanini Waislamu kueni na mipango maalumu, jiandikisheni, nani atachukua majukumu kusimamia msikiti utakuwa sawa sawa. Wekeni facility hizi na hizi inshallah asa. Kwa Mungu sizito ile wa madhalika ala Allah bi Tukaona tumefunguliwa madarasa kama kawaida tarawehe kama kawaida tahajudi kama kawaida lakini lakin, kuwa mkweli watamani hii lockdown iondoke kwa ajili ya ibada au kwa ajili una kerem una dumna una karata una kuranga madukani una kuzunguka huku na huku unaknda kula bembe una, una... kitu gani wewe wakitamani haswa hakika lockdown iondoke kitu gani kafi iondoke kuwa mkweli ujue mimi siwezi kuhukumu nia yako wala sifai kuhukumu nia yako lakini jua mola wangu na mola wako ajua nia zetu twatamani nini sisi tua, kwanini twatamani iondoke kwa nini kwanini kafi iondoke ramadhani ni kila mmoja alhamdulillah watu wote wamekuwauzungumza ramadhani lao ingekuwa si lockdown kuna watu hangezungumza ramadhani lao singekuwa ni kafi kuna watu hangezungumza ramadhani lakini alhamdulillah mungu amewajalia hata wale wasoelewa ramadhani kila mmoja sasa itak ramadhani itakuwaje ramadhani lakini itakuwaje ramadhani kivipi nia yako haswa ni ipi lile lile ju sisi waislamu yuktabu lilmaridhi walilmusafiri ma kana yamalani au sahih, sahiha. sahihan muqim yale yale ukiyafanya katika ramadhani ziliotangulia ulikuwa ukosekani misikitini ujue thawabu zako zitakujia falahum ajrun ghairu mamnun tukua hakika hii ramadhani iliyopita ulikuwa vipi hapa ndipo utaona kwamba ukipata fursa usiiache kwa sababu kuna wakati itatokea ile fursa utaitamani wale leo watakaokuwa watamani tu hivi hivi na ramadhani zimewapitia ramadhani ngapi ramadhani ngapi zimewapitia walikihuisha masiku walikienda kuswali tarawehe walikisoma juzu walikienda madarasani sasa watamani watabakiwa kutamani lakini wale wanaojuta sasa kwamba mara hini hawatopata jueni hakika mutapata kwa sababu mtume alihi wa alayhi wa safari moja alikuwa kwenye safari akawaambia masahaba maneno haya inna bil bilmadina kuna watu tumewaata madina ma salakna shiban wala katana wadiyan hatukufuata njia yoyote wala hatukupita kwenye uwanja wowote ila wahum mana ila na wao wako pamoja na sisi yani wapata thawabu kama tuzipata sisi habasa humul tatizo hawakuweza wana udhuru wa kisharia na ujue kuna watu itawajia ramadhani la sama hala, mungu miskiti, lakini, allah mungu asijalie ikiwa misikiti haikufunguliwa lakini inshallah ifunguliwe ikiwa misk, e, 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 kafio haikufunguliwa inshallah ifunguliwe walikuwa wakifuturisha hawatopata kufuturisha walikuwa wakilisha hawatopata kulisha walikuwa wakihuisha waki, waki misikiti kwa, kwa itikafu hawatopata kuhuisha habasahum al'udhur ni udhuru mewafunga thawabu watazipata zile zile kila alikuwa akifuturisha atapata thawabu kufuturisha na yako kufuturisha ingawa waweza kufuturisha na tulizungumza hakuna futari bora kama bahasha ile mtu ndani ya bahasha imfutari ni bora kwamba kwanza humkalifishi ule mtu hatakuwa na hamu mwambie bwana ile futari kila siku ulikokuia hiyo hapo sasa mnakutumia pili haina miko mwenye presh iliyoko kwenye bahasha ya mfaa mwenye sukari iliyoko ndani ya bahasha ya mfaa mwenye ilndaniya bahasha ya mfaa mwenye kila kitu hata mwenye corona iliyoko ndani ya bahasha ya mfaa mwisho mfa. kuwa na mimi makini hapa kuna kiswa nikuelezee ni kwa kukupa faida safari moja panya alimwambia simba mimi bwana naweza kukuua wewe. Mwanzo alimwambia na neno nitaka nikwambie lakini t, nipa nipa ahadi hutonidhuru. Mimi na neno nitaka nikwambie lakini nipa ahadi hutonidhuru. Akamwambia nimekupa ahadi sikudhuru. Akamwambia bwana sikiliza. Mimi naweza kukuua wewe. Ukinipa mwezi mmoja tu naweza kukumaliza kabisa. Nakumalizia mbali. Ah. Akamwambia <laughs> fanya wewe shujaa kweli. Yaani wewe unaweza kuniua mimi? Simba kaoteka. <laughs> <laughs> mwezi mmoja jua lakini usiponiua baada ya mwezi nitakumaliza mimi sijawahi kumaliza mnyama kama nitakavyokumaliza wewe panya akamwambia babalo hakika niko tayari garanti niko tayari lakini mpaka mwisho wa mwezi kiwa mwisho wa mwezi sija kumaliza mimi basi wewe nimaliza mimi wakati wiki ya kwanza baada ya wiki simba akamwambia panya utaweza lakini wewe kunimaliza mimi akamwambia utaona wewe Mimimi, mimi ni mwezi tu niko kwenye mikakati hivi nakupangia tu wala situmii mtu wala situmili lisumu wala sinini mimi mwenyewe ntakumaliza baada ya wiki ya pili simba kanenesa huyu panya nikweli, sasa simba kuingia uoga. wiki ya tatu simba kaona sasa panya enda mbio huku na huku na huku na huku akasema hey! naona mikakati imeanza sasa huyu panya ataka kunimaliza kuingia wiki ya nne sasa karibia kumalizia mwezi mwana panya mara uzumza na, hui, na, hui, na hui, maru... simba ule mwili wote ukaanza kufa ganzi mwili ukakosa nguvu mwili ukakosa afia mwili ukakosa e, siha mwili ukakosa energy simba akaanza yeye mwenyewe makusudiwa a hapa simba ni mimi na wewe simba ni mimi na wewe unisikizao zao panya ni hini virusi ya korona panya ni huyu virusi vya corona ujue hakuna tiba hakuna tiba hakuna tiba bora kama kutokuwa mwoga usiwe mwoga korona imemua jamaa yangu imemua babangu imemua ndugu yangu na imbao kwani katika familia yako hakuna alokufa na ajali kwenye familia yako hakuna alokufa na sukari kwenye familia yako hakuna lokufa na presha kwenye familia yako hakuna lokufa na... na sijui eh, homa kwenye familia yako hakuna alokufa sijui na, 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 na. mbona wehuogope kwa nini leo korona wewe uone watu hufa ufa hufa e, watu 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 uka... la. auufa hana hanabudi asoandikiwa hatakufa kwa hiyo hakuna maradhi mabaya hakuna maradhi mabaya kama uoga kuogopa maradhi ni maradhi na kutoogopa maradhi ni tiba ni afia kule kuyaocha maradhi ni maradhi na kule kutoogopa maradhi ndio dawa kwa hiyo panya virus, uh, hi. kwa ni hii virus corona iloingia hii mi ntakuwa kwani wewe ndo wewe uwao mwewe, mwewe au -uwa, ni mwenyezimngu subhanahu wataala likuli ajalin kitab mnyeziimu, subiana, mnyeziimu, subiana, wa taala atuambia kila nafsi ina mda maalumu imeandikiwa nmweezi tambiaje kul yatwafakm maakumt <buffet> lai uh, corona. bikuakatuasiorona ni ajali si corona, ni ajali ajali imefika si corona na tuna habari wengi kwa kwamba wameshikwa wame tena kikweli walioshikwa kikweli wakapona na tukawaona ile hali yao wameshikwa kikweli kweli na wakapona wakatoboa kwa hiyo weweka matumaini hata lao ikinishika mimi ni katika wale wenye kutoboa waila utajiua kabla wakati wako utajiua kabla ya wakati wako mwisho ndugu zangu mulokupata mtihani wa maradhi ya pumu ndugu zangu mulokuwa na mtihani wa maradhi ya pumu mwenyezimngu mwenyezi Mungu awaondoshee lakini tafadhalini mgonjwa wa pumu kipindi hichi kuwa na tahadhari usijipeleke mwenyewe usijioke na mafuta yako maana madaktari ukiwapumzi vibaya vibaya unao huyu tafadhalini kuweni makini wenye maradhi ya pumu kuweni makini wenye maradhi ya pumu kuweni makini wwaila ila, wa mutabandikizwa na maradhi mingine pumu zipate kikohozi mezimngu atawapaa afya na afwa na kila wenye maradhi kwa hiyo ndugu yangu kabla kufa usijikoseshe raha ishi bibasata na ukiona una dhiki una shida

watakufa kwa uoga na sallallahu alaihi wasallam angalia habari kila siku na dawa ya hizi habari wewe kila ukisikia habari lolote na amantu billahi am anna billah wa bi rasulillah basi خلاص mwamini Mwenyezi Mungu na kila lolote na mtume na mimi nimeamini خلاص habari zake pembeni ya habari zake pembeni umeangalia habari aliyokuetea Mwenyezi Mungu na aliyokuetea mtume sallallahu alaihi wasallam basi kwamba wama tadri nafsin ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت هجوي ويوي كيشو تتوما كتو غاني كيشو تتوما كتو غاني ولا هجوي وتكفاليني ولا وتكفان مرضي غاني وسيوانا وسياسي سيوانا وسياسي هجوي وتكفان مرضي غاني ولا نيني غاني كوانا يقين مزيم وتبكي للا خيري أتوى بشيكي للا شاري أتجالي من الذين يستمعون القول فيتبعون في أحسنا Allahuma arina llahma arinalaaba waaina ea mrahamu shekhe letu mwanachuoni wetu aliotuondokea e, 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 mwenye karama said muhamad bin said hasan alnair mwenyezimngu aijalie kaburi yake radhu minriadh ljanna ni pengo kubwa ni pengo kwamba mwanachuoni ambaye kwamba la mathila lahu huku kwetu hana mfano wake na naipeng kifo chake kilivokuwa kimeelezewa na kila mmoja ana imani yake kilivokuwa kimeelezewa si tunanajielewezewa yale yoelezwa kwamba tuyaamini au tuyaamini kila mmoja ana imani yake mtume sallallahu alayhi wasallam alituwekea kaida moja nzuri istafti qalbaka wa in aftau wa aftau wewe mwenyewe na wewe jiulize nafsi yako wakubali kweli huyu bwana imeelezewa kwamba kifo kadhaa kadhaa na wewe nafsi yako vipi wewe uaminifu wako roho yako yakwambia vipi kila mmoja ana roho yake anaoamini Watarajia insha Allah Taala Mwenyezi Mungu atamkubalia yale mema aliyoyafanya amtajawaz na yale mabaya kama alikuwa nayo amfutamanishe na wema waliotangulia na sisi atupe baraka zake atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana na atupe husnul khatima inda almaut wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam alhamdulillahirabbil alamin